Mungu ameweka ukombozi wa taifa kwa mtu mmoja anaitwa Gideoni, mtu mwoga asiyejulikana. Na wakati Mungu anamwambia Gideoni, anamwambia kwamba wewe ndiye utakayeokoa taifa la Israeli kutoka mikononi ya Washami. Na wakati huo huo Gideoni anasema ya kwamba yale matendo ya Mungu tuliyoyaliziwaga. Na wakati huo huo anasema mimi sina hichi wala sina kile. Akaanza kutathmini jinsi ambavyo yeye ni masikini na anaishi kwenye familia masikini na ndugu zao wote ni masikini na yeye ni masikini chini ya wale masikini. Ilikuwa ni tatizo kubwa sana kwa Gideoni kwamba yeye ambaye hajajifunza jeshi na wala hana utaalamu wowote wala hana cheo chochote na wala hana sifa yoyote katika nchi hiyo, isipokuwa sifa yake ilikuwa ni muoga kupita waoga wote, ni masikini kupita masikini wote, ni mtu aliyedharauliwa kuliko watu wote. Hiyo ndio sifa yake. Lakini hapo Mungu anachosema, anamwambia enenda na uwezo ulionao. Kwa nini anaambiwa enenda na uwezo ulionao? Mungu anaona uwezo ndani ya Gideoni ambao Gideoni hajauona kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, kwa nini Mungu anamwambia Gideoni baada ya Gideoni kujieleza, anasema mimi ni masikini. Mimi ni masikini chini ya ukoo masikini. Mimi anajionyesha zaidi jinsi alivyo muoga mpaka amejificha kwenye shimo ili aandae chakula. Kwa hiyo Mungu anaangalia mtu muoga, mtu asiamini kama huyo ambaye anasema siku zote ya kwapi ya matendo ya Mungu. Ni mtu amekata tamaa, mtu amefunjika moyo, haonagi hadi ikitimia. Ameomba mpaka amechoka, hakuna kitu. Alipokutana na malaika akamwambia, "Hebu nieleze yako wapi yale ambayo tunayaombaga? Yako wapi yale ambayo tumekuwa tukiyanena? Yako wapi?" Anajaribu kuonyesha kwamba Mungu wewe usemi kweli. Mtu ambaye amefunjika moyo. Mtu ambaye hawezi tena kuendelea. Lakini kitu ambacho kinaonekana pale, Mungu akiangalia ndani ya huyo mtu, anasema, "Enenda na uwezo ulionao." Kwa sababu tayari kuna uwezo ndani yako. Wewe si Gideoni wa kawaida. Ninaona taifa la Israeli. Kwa sababu taifa ndio linaweza kuokoa taifa. Ukiona taifa moja liko chini ya utumwa wa taifa lingine, hakuna taifa hilo haliwezi kujiokoa mpaka lihitaji umoja wa mataifa. Kwa kama unaangalia taarifa mbalimbali, utaona zile nchi ambazo tayari zimezingirwa na mataifa mengine au tayari imeonewa na taifa lingine, lile taifa linalonyanyaswa, lile taifa linaloonewa linaita umoja wa mataifa mengine kutuma wanajeshi wawasaidie. Wanasemaje? Ukombozi wetu, msaada wetu utategemea mataifa huru mengine kusaidia. Lakini Gideoni anaonekana na Mungu kama taifa litakalosaidia taifa la Israeli. Lakini Mungu anapata hili taifa wapi jamani? Analipata hili taifa ndani ya shimo. Analipata hili taifa likiwa limelala kwenye shimo. Analipata hili taifa likiwa halina matumaini. Mtu muoga, lakini Mungu anaona taifa ndani ya Gideoni. Mungu hana haja ya kushughulikia hoja ya Gideoni. Mungu ana haja ya kushughulikia nguvu aliyonayo Gideoni. Kioki mwenzako mwambie unajua una nguvu sana. Una nguvu kuliko unafikiri. Wewe ni taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuona wewe ni taifa. Hebu angalia katika kitabu cha Mwanzo mlango wake wa 25. Kitabu cha Mwanzo mlango wake 25. Mwanzo mlango wa 25. Mstari wa 23. Mwanzo mlango wa 25, mstari wa 23 utasoma. Bwana akamwambia, "Mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo." Ukiangalia hapa unaona mke wa Isaka
ambaye ni Rebeka, alipokuwa amebeba mimba ya mapacha na akawa inamtesa mpaka akaanza kusema kuliko niishe niondoke duniani. Na wakati alipokuwa anamuuliza Mungu, Mungu akamwambia kuna makabila mawili. Akamwambia Mungu akamwambia kuna mataifa mawili yako tumboni mwako. Yaani Yakobo taifa. Na huyu mwenzake Esau taifa. Mataifa mawili ndani ya tumbo moja. Wewe unapobeba mimba usifikiri umebeba mtu, tumebeba taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninakwambia katika ulimwengu wa kiroho hapo ndipo tunaposhindwa na shetani. Siku zote sisi ni taifa lakini tunapanga mipango ya kijiji. Sisi ni taifa lakini tunapanga mipango yetu yote kijiji kiangaliwe na tathminiwe ya kitongoji. Alafu tunapanga mipango mikubwa mtu anasema, "Hey, mambo haya makubwa na mengi yawezaje?" Kwa hiyo unakuta mawazo yao, akili zao zimebakia kwenye mambo madogo. Dogo. Na shetani alivyo mjanja anakushusha hata kutoka hapo. Unafikiria habari ya mavazi na chakula peke yake. Haufikiria hata habari ya basketi. Mipango ya taifa nzima. Hebu fikiri kama taifa lote la Tanzania litafikiria habari ya kula na kuvaa peke yake. Ukitoka hapo anakukandamiza sasa, sio kula na chakula, anakufikiri hata anaondoa nguo, unabakia kuwaza tumbo tu. Kuna Wakristo wanawaza tumbo tu. Maisha yao yote ni nini? Tumbo tu. Hawafanyi chochote zaidi ya tumbo tu. Sasa kama taifa la Mungu, unatakiwa uwaze zaidi ya tumbo. Uwaze zaidi ya mavazi. Uwaze zaidi ya pale ulipo. Mawazo yako yaanze kutanuka. Kama una kabiashara kako unasema kadogo, kibandani pale, anza kuwaza wholesale, usianze kuwaza kali. Kama hauwazi mbele, huwezi kwenda mbele. Siku zote anayewaza hapo alipo, hawezi kwenda mbele. Kwa sababu kesho yako inazaliwa na leo yako. Jinsi unavyowaza leo ndio utakavyoenda kuishi kesho. Kila ambacho una plan leo ndicho utakachoenda kutendea kazi kesho. Watu wengine wanafikiri inakuja tu kimiujiza. Na ndio maana tumejawa na watu ambao wamekaa kanisani wanalalamika Mungu hawajibu maombi. Mungu hajibuki maombi ya namna hiyo, maombi ya wavivu. Unaombea nini? Mungu, ninaomba mipaka ipanuke. Niende huko, iende huko. Mipaka ipanuke. Sawa. Mungu, ninaomba mbingu zifunguke. Fedha zije. Sawa. Mungu, ninaomba gari. Lakini una mipango gani kwa sababu ya hiyo mipaka inayopanuka? Una kazi gani unafanya? Una shughuli gani ambayo umesema sasa Mungu nimeamua kupiga hatua? Au unangoja tu mpaka matendo ya Mungu makuu yaje kama Gideon? Gideon anaambiwa enenda na uwezo ulionao, anasema yako wapi matendo makubwa ya nani? Ya Mungu. Matendo makubwa ya Mungu nawaambia hayawafuati watu waliokuwa wamekaa. Yanawafuata watu wanaotembea. Watu wengine wanaogopa kama Gideon kushindwa. Bila kujali wao ni taifa, wanaogopa kabisa, wanasema, nikijaribu biashara je, nikipata hasara? Nikijaribu kazi je, nikishindwa? Nikiandika barua je, nikiambiwa hakuna kazi? Nikifanya vitia nikikataliwa? Hata wengine hawaolewi, hawaoi. Akiwa nikimtuma wa kwanza nimemtumia amenikataa, wa pili amenikataa, wa tatu amenikataa. Je, na huyu wa nne akinikataa? Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye yani ni mwoga mwoga tu. Lakini ukweli unabaki hapa. Taifa lolote lazima liwe na mipango mipana. Taifa lolote lazima liwe na mipango inayoeleweka, inayosomeka, iliyo nyeupe, inayotekelezeka, inayotafsirika. Mipango inayotafsirika. Mimi nimeanza darasa la kwanza. Je, nina mpango gani? Huyu ni mtoto mdogo. Wewe mzazi ambaye ni taifa, unajua nimezaa taifa. Bwana asifiwe sana. Unajua hapa nimezaa nini? Taifa. Kwa hiyo unaandaje hiyo taifa? Wengine hawajui kama watoto wao ni taifa lolote. Wewe kichwa maji, taifa lako ni kichwa maji. Taifa lote ni kichwa maji. Sasa maneno yako ndio yanaumba. Mtoto anakuja anakuuliza, anamwambia usinisumbue. Mjibu.
usipomjibu wewe atajibiwa na yule, na yule akilijibu hauna bahati. Ndio wakuta watu wanaanza kung'ang'ana na watu ambao wameshaota ndevu, utambadilisha tabia huyo? Subutu. Taifa kama leo la Tanzania lilivyo na sera zake na mambo yake, atokee mtu aseme tamebadilisha, ni kazi nzito sana. Atabadilika yeye mwenyewe, kwa sababu tayari na makatiba yake na kila kitu chake. Ukiwaambia hivyo anakuambia sisi kwa sheria za nchi yetu inakuwa hivi. Ukiwaambia anakuambia sisi kwa katiba yetu nasema hivi. Utawaambia chochote? Na nani anaweza kujenga hiyo katiba ndani ya huyu mtoto ambaye ni taifa? Ni wewe mzazi ambaye ni taifa. Halo? Sisi ni taifa la Mungu. Sisi ni taifa la Mungu. Yule mama wakati analia anaambiwa kuna mataifa mawili yanagombana ndani ya nini? Yanashindana ndani ya tumbo lako. Hayawezi kukaa pamoja mataifa mawili ndani ya tumbo moja. Kila taifa linatakiwa likae kivyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila taifa linatakiwa liwe na sera zake. Kwa hiyo hawawezi wewe kusema Uganda na wenyewe ikae juu ya serikali ya nini? Ya Tanzania, labda kwa mtoto wa Konoki. Na hiyo inaitwa kukulazimisha. Tunapozungumza habari ya utaifa, wewe na mimi ni taifa, tunapaswa kuwaza kama taifa. Tunapaswa kunena kama taifa. Chochote tunachoshuhudia, ametushuhudia hapa kwamba alimwambia mtu, unaona? Yule sema unaona, naye unaona, ni mataifa mawili yake. Kila taifa ina sera zake. Tatizo, taifa gani linatawaliwa na nani? Taifa lako wewe kama taifa, rais wako ni nani? Mfalme wako ni nani?